Wageni rasmi, viongozi wote mlioko meza kuu, washiriki wa mkutano huu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya washiriki wenzangu wote wa kikao hiki na kwa niaba yangu mimi binafsi, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nipende kuchukua fursa hii adhimu kwanza kukushukuru sana kwa kukubali na kutenga muda wako kuwa mgeni rasmi wa mkutano wetu huu ambao ni muhimu sana kwa maendeleo ya sekta ya afya nchini. Tunafahamu kuwa una majukumu mengi, lakini hata hivyo haukuweza kusita kupokea mwaliko wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nipende kuungana na wenzangu waliotangulia kupongeza wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa ushindi mliopata katika uchaguzi mkuu uliopita na hatimaye kuweza kuunda serikali ya awamu ya tano. Pia tunapenda kushukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa namna ambavyo imekuwa inaipa kipaumbele sekta yetu ya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa moyo wa dhati nipende kushukuru kwa hotuba yako nzuri iliyokuwa imesheheni na saa na yenye kuonesha kwamba umebobea na una mapenzi makubwa sana kwa sekta yetu ya afya. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa pongezi nyingi ulizozitoa kwetu kwa sekta ya afya. Hakika ni nyingi, siwezi kuzitaja zote. Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipenda kusema kwamba tumepokea ushauri wako na maelekezo yako yote ambayo umeyatoa. Kwa niaba ya washiriki wote ambao ni wasimamizi wakuu wa shughuli za afya, nipende kukuahidi kwamba tutatekeleza maelekezo na maagizo yako kikamilifu kwa kufuata falsafa ya hapa kazi tu, na hivyo kuifanya nchi yetu na kila Mtanzania kuwa na afya bora ili aweze kuchangia pato la taifa, tukiwa tunaelekea kwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo au kabla ya mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, umeweza kusema mambo mengi. Pia tunashukuru sana kwa ahadi ambazo umezitoa katika mkutano wetu, na tuna matarajio makubwa na imani kubwa kwa ahadi ulizotoa, lakini ndakuwa mchoro wa fadhila kama sitaweza kusema baadhi ya mambo ambayo umeweza kuyasema, ikiwemo ujenzi wa vyumba vya upasuaji 100. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Umetuhakikishia swala la upatikanaji wa uhakika wa dawa na chanjo. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Lakini kubwa kuliko yote ni swala zima la viwanda ambayo ndio limebeba kauli mbiu ya mkutano wetu. Umesema kwamba katika maeneo ambayo ni wazalishaji wa malighafi utaweza kutujengea viwanda. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia umeweza kusema kwamba sisi tusiweze kuwasilisha changamoto tu, tuweze kuwasilisha mapendekezo. Mimi kwa niaba ya wenzangu nipende kusema kwamba tutaandika vizuri mapendekezo kupitia waziri wetu na katibu mkuu, tutawasilisha kwako mheshimiwa. Basi mheshimiwa mgeni rasmi, nisiwe na mengi ya kusema zaidi ya kukuomba na kukaribisha siku yote ile ambayo tutakuwa tumeomba au kuleta mwaliko kwako uweze kujumuika nasi ili kuhakikisha kwamba sekta yetu inazidi kusonga mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutoa shukrani. Asante sana.